Cheza chini, cheza ndogo, cheza chini. Kujifanya high class tulia tia tui. Ga copy Jesus, Yesu ndio na ga Proverbs 31 usikopi 8 figures. Achana pesa usifuate 6 figure. The house of the Lord be your home. Siku hizi nashinda kejani kama mzeko. Be stand out kwa bakie kama ko. Be brand tumenishangaza niko o. Okay, ni God, amefanya enda nuo, he did it. Yesu ndio kusema enda nuo, he did it. Nani nina Yesu nita go kubiri. Mini naro, Holy Spirit enda nuo. Called, I let you in.